ukienda see it is possible kufanya videos, urushe online, na watu wapate nini, watu wapate following. No way, remember my esteem ni about your hahane, bare minimum. Sawa sawa, goko wera ine. Sasa cute boy jugush, akaipadisha ikapika hapa. Right? Mimi nikasema ata mimi nafanya video. Nyone yoni ya gogo thie. Let my agenda start agending. Gekaka video. Gwekaka video kariku. Juga oria arome agiko yemaho ya sex. Like it is just something on the roadside. Ukaheri. Leo ito iria wau gire atea. So nikafanya hako ka video. Na gemera, you need to spice it up a little bit. Atumia neguwa meka atea, atumia neguwa medara. Nigeza, ona maka iguwa we romantic. Geka igerira. Daigerira leke ka video gazie adoa gai. Aki kari trend. Karienda, ginya wajohi wake gogoine the blogger, the one who writes. Alishia hiyo video. And back then, wajohi wake gogoine ashe the video ya kunu wamenyaga. Wewe umeenda, wewe yaki ya mungu. Alafu, he bloggers makaregire, hali adara akarete ni homaregire, magethi magikira blog post ine yao. Na makiadeka, angry Kikuyu woman teaching women how to ask for sex, men. Nireke idemu ile, ile cute boy jugush haku wanatuwabia ni kwamba, apart from kupatiwa hizi good engagement, adongo kwenawe mofane, kuna watu wengine wanaitwa cyber bullies. Nye derume diyo haune cyber bullies, leke idemu ile, gai muadhani, gai. Haki nilitukano, oo sasa hiki kinakaa aje, uyu anabia watu aje, oo nemo yumae. He? Sasa anafikiria mwanaume wake akimfail, sisi wote tumefail. We? Nona estimate ya batete yone bare minimum na cute boy. Yote chini ya maji. Ni hautia hoti ya ukeri ya mutwe wako wa lege. Kiwa kai, nakakateni kwa gwada wakado wale kwa media. Dia hoti ya ukeri ya mutwe wako wa lege, nilika hapo kabisa chini. Gevikira. 6 months later, 5 months later, ni kudaho tira ukeri ya mutoe hanini, giwa ai. Hebu niangalie video za jugush. Githi kirola video za jugush, nikaona aya. By the way, onake ena engagements, jena, na badu wakona, saibabule zapa wanamuambia vitu baya. Lakini badu wanaendelea kufanya content. Kena, kwa hivyo mtu wanataka kuwa ignore, you should ignore them. Okay. Kimenya nawe mutijoi. Saturday yo githi yo hiki, nikaona vile anti wa keki, alikuwa natisha watu kuharusi. Si mnajua hao anti wa keki? Ale mata ikagia sabi mwukosi ya gari. Usi uge notice kiona, kekino ene giruwa huwa hinde, kwena mairia na daruti the sunglasses, ati jena magogos. Alafu waka heka odo, eda hago tisha ato. Please the Lord, wana sikuwe sana. Mi jo ni maitua Ante Pere, jo ni maitua nikatisha hii keki of my nephew and my niece. Asateni sana, my children did not make it kwa sababu wako America. Na, so they have told me to come here and tell you they have sent their condolences, uzikubali. Na kama unesa agaria, Charles, ebu inua simu, tuko kwa Zoom, we are live, diole Charles. Just wave to them. Ake tisha dona adhogu katari ho. Gimenya, weka video ya tata wake aki. So that was on a Saturday. Saturday, ege kia, edeke the video. Leta ile mamu wa vieka nida, nikafanya hiyo video. Nika imitate anti wakeki, nika imitate anti wakeki, kikarekereria social media. Alafu gethie inbox, kwa social media pia lazima ujitume. Gethie inbox ya wajohi wake kwa oine. Gimbala ile video ingine ulisharia, nisharia hata hiyo. Tukawekelea na wajohi. Woo, video leka ile viado wa gai. Video ili trail all the way back at Texas Ranger, USA. Ilienda, agenda yangu ikaanza kuwa jenga. Kiapeleria kwetu wane, ni ado, manajera, oh, we want to manage you, tuataka kuwa manager wako, kabia, mwetu hata mimi mwenyewe sijeza kujimanage, akiko nao. Video lekee vya, doa gai lekee vya, kiapeleria uginyako vya kwetu, radio interviews. Ado atimaenda kumenya karugano kwa, atidapeleria tia, content creation dina meiguwa tia. Nilifanya my first radio interview at Inoro FM. Dahil wana mwodo wetuwa Jeff Kure. Jeff Kure, I know in the house. Please stand up. Naombo simame Jeff Kure. Pingro kama tumudhuri. I want to give you your flowers today. Utazipokea. Kanyo kuthi oisie kako wawo. Utazipokea. This man, Jeff Kure, knock me down. Jeff Kure held my hand.
akinjira akona githauti kinene akinjira no menye we no tuike MC mwega we ngimwira ni akinjira yeni in fact ugwe kogwe dadhi mohiki ugwe kaga tugathi nawe wona ria mundu wa MC aga ngimwira oh thank you kui Jeff twathire nake mohiki matatu aguagana ngari yake ngathika ikara handu konaini ngirorera uria ara MC uria ara engage andu uria aramonia ku dance Three good weddings. Did you get on a Jeff? Akijira, now go try and do your wedding. Thank you so much, Jeff. God bless you. Please forgive my work. Santa Santa. Thank you. From the bottom of my heart, Santa Santa. Makofi ya Jeff Ture tafadhali. Thank you. Leo kuma hau. Gabriel Rugwito K. Ma media interview. Guys, what a show. Tusimame. Wow. Wow. Auntie Jemima. Doge head mahoa. Nawe dramu kira. Please, ladies and gentlemen, stand up and give Auntie Jemima a flower. Yes, congratulations. Yes. Wow. Has he done a good job? Has he done a good job? Pigieni makofi. DJ Bibuljo kabisa. Wow. Nyabe akuda to mae. Umuhurero hero wega. Naga. We're trying to do this is what we want to do. This is the value we'll give you. And asante sana for believing in our dream. Expeditions Masai Safaris, asante sana to Amco Properties. Thank you so much to Broadwalk Mall for giving us this facility. Asante sana Denise, Madam Producer, I owe you one. Shelby for putting up all this setup, asante sana. Front Place Kenya, asante sana John from Front Place Kenya. Faraz, asante sana for coming through for us. And Dairyland, negado mura nyodua, who come through as our financial sponsors. Gai wa moyo wa mura adhime. So mumesema from here we go to a bigger venue ama turudi hapa. Bigger venue. Kima ndio tutafanya. Asanteni sana Gai wa moyo wa mura adhime. Wow. Flash like this. Atakai kwa ini ya doku wa tekama. Tekula na wata kia iti. Kwa tu ya kao si tabanari. Thank you. Heyo. Hapa kwa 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 SPM Buzz.